Hello guys, mambo vipi, karibuni tena katika channel yangu mapishi George's Kitchen. Leo nimewaletea namna kupika red velvet cake, rahisi sana. Ukipenda video hii usiache ku like, ku comment na share kwa marafiki. Kwa kwanza utakuwa na butter ama blue band kiasi cha nusu kikombe. Sukari kikombe kimoja unaweza kuongeza. Alafu utachanganya vizuri mpaka vichanganyikane kwa pamoja kama hivyo. Hii haitaweza kuwa nyeupe. Kwa hiyo utaanza kuweka mayai moja baada ya moja na nimetumia mayai mawili. Changanya vizuri mpaka itakapokuwa nzito nzito kama hivyo. Na utaweka mafuta nusu kikombe pia. Unaweza kutumia mafuta yoyote ulionayo kama ni ya alizeti ama ya kawaida. Baada hapo utaweka vanilla vifuniko viwili ama vijiko viwili vidogo vya chai. Itakuwa kama hivyo. Alafu tutaweka sasa buttermilk. Kama huna buttermilk unaweza tukachukua maziwa yako fresh ukaweka vijiko viwili vidogo vinegar ama siki. Na buttermilk yako itakuwa tayari. Kwa hiyo utaweka hapo na kuchanganya vizuri. Baada hapo chukua unga wa ngano vikombe viwili. Weka cocoa powder vijiko vinne vidogo, alafu na baking soda kijiko kimoja cha chai, na uchanganye vizuri weka pembeni. Chekecha, alafu utaanza sasa kuweka katika mchanganyiko wako. Na hapa hatutatumia baking powder, tutatumia tu baking soda. Okay. Changanya vizuri mpaka mchanganyiko wako wote uchanganyikane vizuri na utaonekana kama hivyo. Muona? Umekuwa mzuri. Na baada hapo sasa utaweka rangi kama ni ya unga ama ya maji, nategemea sana wewe utakavyopenda, lakini iwe nyekundu itakayokoza vizuri. Ukishaweka utachanganya tu vizuri kama hivyo na itakuwa tayari. Changanya vizuri kama hivyo kupembeni, umeona itakuwa bado haijachanganyika vizuri, changanya tu vizuri. Na sasa hivi hakikisha umeshawasha oven lako na umeipreheat kwa muda wa dakika 10 hivi. Na weka sasa mchanganyiko kwenye kikontena chako na gonge hivyo ili utoe vishimo vya hewa ndani, na tutaoka kwa muda dakika 45 mpaka 50 kwa moto wa 150 ama 180 nategemea na oven utakalo bekia. Na keki yangu itakuwa tayari kama hivyo. Tutapitisha kisu pembeni ili kuachanisha kama imeshikana, na utatoa na kuweka kwenye cooling rack ama wire kama hivyo. Kama huna unaweza tukatumia sahani, na utatoa karatasi. Na hii baking paper ni karatasi tu ya kawaida na inafanya kazi tu vizuri kama hivyo unaona, iko soft na ni laini sana. Okay, kama unavyoiona hapo nimekata. Okay, na imekuwa nyekundu vizuri na imekolea rangi vizuri na ni laini na ni soft, yani ni nzuri sana na ladha yake ni tamu sana. Asante sana kwa kuangalia channel hii, na kama umefika mpaka hapa please na kuomba usiache kusubscribe, like, kucomment na share kwa marafiki. Ni follow katika social media zangu zinazopita hapo mwisho wa video hii, na nawatakia siku njema. Bye bye.